Kanisa hii ya Katoliki inakuwa na ibada mzuri sana siku ya Jumapili kama siku ya leo. Kama iko polisi hapa ananisikia, akuwa anafanya msako siku ya Jumamosi, wale watu wakunya busa na changa wote awakamate, lakini asiwapeleke police station, awalete hapa kwa Father Mulongo. Yeye ndio hako na dawa ya kufanya mtu awachane na pombe. Unajua hii pombe Mungu peke yake kupitia kwa mchungaji akikuwekelea mkono, Mungu Mwana, Roho na Mtakatifu, naombea huyu ndugu, huyu mama, pepo ya kukunya changaa na busa liondoke. Hiyo ndio Mungu anafuatilia kuondoa. Lakini sisi viongozi hata waambie watu waache kukunya busa na kukunya changaa, Mungu hawezi sikia, kwa sababu wewe mwenyewe unakunya wine, unakunya taska huko Bungoma.